unaona? Mimi sioni. Sawa, tumerudi pale nilipotaka nikuulize kuhusiana na azimio. Draft kidogo la haraka haraka hapa. Kuelekea 2027 tunaweza tukamsimamisha nani kwenye kiti kikubwa pale, makamu wake labda na waziri mkuu kama itawezekana. Mambo ya 2022 na mambo ya azimio 2027 Raila ni president wangu. Na kwa sasa hivi leo tunaongea bado ni president wa wako. Sawa. So yeye president wangu ndiye atajua kama yeye mwenyewe ata endorse. Juu mimi sasa hapa nitamulia Raila nani na nipangie nani. Sawa sawa. Yeye mwenyewe atakaa chini na Kalonzo Musyoka, lakini vile ninasema, ndara nilisema juzi, ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wasiwasane. Mimi mtu yote ambao wataleta ni sawa. Wakileta Kalonzo Musyoka ni sawa. But kwa sasa hivi leo tunaongea bado candidate yangu ni Raila Muludi. Odinga. But wakileta Kalonzo Raila Odinga sema ni Kalonzo, mimi nitaenda kwa sababu Kalonzo amekufa na sisi kwa 15 years. Unaona? Amesimama na sisi mpaka ya mwisho, akasema mpaka akawaacha deputy, akawaachia Martha Karua. Unaona? So mimi wakileta mtu wote ambao Raila Odinga ataleta agreement yao, mimi siwezi pinga. Mimi Raila Odinga ndio mwanzo na mwisho ya shida yangu. Sawa sawa. Na ndio mwanzo na mwisho ya political career yangu. Sawa sawa. So ile kitu Raila Odinga ataamua, siwezi amua na siwezi jua information. Unajua politics leo wanaitwa Azimio. Last election walikuwa naitwa NASA. 2013 walikuwa naitwa CORD. Unaona? So ukisoma political ya Kenya, hakuna coalition imekuwa na jina mara moja. Tulikuwa na 2002 tulikuwa na Rainbow coalition. Tukakuwa na Pentagon. Unaona? Tukakuwa na ODM tuko tayari. So hatuwezi jua information mbaya ni itakuwa. Unaona? Hii ni ndoa ambayo kesho una change friends. Leo unapata Raila alikuwa nini? Wako na mtu tena mwingine, mwingine yako na mtu mwingine. So mimi sijakuwa kwa capacity ya kuamua nani atakuwa na nani, Raila atakuwa na nani na nani atakuwa. Mimi kile naomba ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wa remain pamoja mpaka tumalize hii mambo. Sawa sawa. 2027 huko kuna malengo yote unaamua kutoka kwenye hii ghetto president, umekaa muda mrefu sana. Kutoka kwenye ghetto president kuamua sasa kugombea either senator au MP chochote. 2027. 2027 zaidi kugombea. Naenda kuchukua. Naenda kuchukua MP ama senator. Sawa sawa. MP either kwa Kiaru huko kwa Dindi Nyoro wananitaka.